Yes, bana leo ikiwa ni siku ya Miss East Africa hapa Mlimani City, bana nafasi ya kukutana na Madam Rita, na kama mnavyoona nafasi lake amependeza. Madam, habari? Nzuri, habari. Salama. Salama sana. Mpendeza sana. Asante. Okay, niambie kuhusiana na Miss East Africa kwa kufanyika hapa Tanzania kwa mara ya kwanza kabisa. Ni kitu kizuri, ambapo kinatangaza nchi yetu, na kikifanyika vizuri itakuwa ni chanzo cha kuonyesha kwamba tunaweza tukafanya events nyingi tofauti, mpaka hata Miss World tunaweza tukafanya. Kwa hiyo mimi nimependa kwamba husisha na sekta yetu ya utalii ni kitu kizuri hapo. Imekuwa ni kwa mara ya kwanza, na pia lakini pia nimeona washiriki ambao wameshiriki kutoka nchi mbalimbali. Tumeona baadhi ya watu maarufu wakibeti kwa mshindi atakuwa mtu fulani. Kwako wewe umebeti kwa nani? Miss Rwanda. Kwa nini Rwanda? Labda kwa sababu anasema uzalendo wangu. Pamoja na uzalendo huwezi tu kupitisha mtu kwa sababu ni uzalendo, tunaangalia pia na vigezo. So sio kama sio uzalendo, lakini mimi umeniuliza swali nimekujibu, naona wewe ndo atashinda. Okay. Ni kitu gani ambacho kimekuvutia siku leo? Arrange nani maandalizi, japokuwa kwa kuchelewa kidogo maandalizi alikuwa yamekaa vizuri. Of course hosts Idris Sultan, as of course hivyo vinanivutia kila siku. Yeah, the event is nice. Ni mwandaji wa mashindano Bongo Search, na of course umekuwa ukipitia changamoto, lakini pia kuna vitu ambavyo kwenye changamoto hizo umekuwa ukijifunza. Kwenye hili pia siku hii ya leo, labda kuna kitu ambacho umejifunza labda kwenye kuandaa au kwenye kuendelea kufanya matamasha Bongo Search kitakuwa kimeongezeka kwa kiwango cha mtoto sana. Wewe ni mdogo sana, hunijui. Nimeanza kuandaa vitu kama hivi miaka 25 for a very very long time. I've done bigger things than this. Kwa hiyo sijifunzi sana. Mwendelezo kwa sasa uko kwenye hivi? Uko vizuri sana. Tunakaribia kufanya finali January tarehe 15. Kwa mwaka huu labda kuna kitu gani cha tofauti kubwa sana ukilinganisha na miaka iliyopita? Sasa wewe kama uangalie nitakwambiaje? Hii ni visual show. Siwezi kukuambia kama ufuatilie BSS, it's a long story kwa sababu tangu tuanze ni miezi 6. Sasa nianze kukuambia vya tofauti na kama uangalie, kwa sababu hiyo ni TV show, you have to watch. Kwa hiyo nikaanza kukusimulia mambo ya tofauti ambayo yamekuwa ni mengi tangu August. It's gonna take a long time. Tutakaa hapo mpaka kesho. According kwa watu wanasema kuwa kuchukua mshindi mmoja, wangetarajia labda mwanze kubadilisha wako washindi watatu kwa sababu kuna kuanga na watu wenye uwezo mkubwa labda katika wengine wanaobaki nyuma. Major winner ni mmoja, lakini tuna top 3 mpaka top 5. Sijai kusikia sehemu yote duniani washindi ni wawili. Never heard of it. Have you ever heard of it? I've never heard, but ingekuwa labda ni kitu cha kitofauti. Hakitowezekana. A winner is one winner. Yes. Okay, madam, kwenye mashindano tumekuwa tukiona wewe ndo mtu pekee au jaji pekee ambaye amekuwa akitoa maxi. Hao wengine wamekuwa wabishi sana, especially Master Jay pamoja na madam nani Salam. Hii ikoje? Hii inakuwa imepangwa au haijapangwa? Iko vizuri, ndio hiyo show ni reality show, not maana yake reality show. Ukipanga reality show inakuwa sio reality. That's a reality show. Those people are real. We're all real. Do you know what a reality show means? That's what it is. Naomba kuuliza, you are very kind kwenye kwa wale washiriki. Wengine they are very rude, na nataka kujua yani kwa nini you are that kind? Sababu hata mtu akiwa katika unamwona kabisa huyu hawezi, hata si watazamaji tunaona kwamba huyu lakini still unampa mtu moyo, unaambia you can do it, unaweza kufanya nini, inakuwa nini? Nafikiri mimi labda nimezaliwa hivyo, afu mimi naelewa kwamba vijana hao wana hiyo nafasi wanaitaka sana. Kwa mimi navaa viatu vyao, kama ingekuwa mimi ningeambiwa hivyo ningejisikiaje kama hivyo? Mimi mtu ambaye nimeshawahi kupewa nafasi katika maisha kufanya kitu. Kwa mimi naelewa mtu akiwa anataka nafasi kufanya kitu anakuwa anajisikiaje. I've been given a chance in life, na wale naelewa yani ni kiasi gani wanakihitaji hicho kitu, kwa sababu tayari na wengine wanajijua kabisa hawezi, lakini anafikiria labda some magic inaweza katokea, labda akapita. Kwa hiyo haina haja ya kumuumiza zaidi alivyoumia na anavyoumia kwenye maisha yake. Kwa hiyo mimi na relate nao, na connect nao, yani hisia wananigusa. Sasa hawa majaji ningekuwa nawapitisha wote, ningekuwa na uwezo. so sweet. Kwa huko hawa majaji wengine ambao they are very, yeah, you know, una labda unawashauri nini? Amna, wako real, sina ushauri chochote, ndio maana wao wako wale majaji, kwa sababu we need hatuwezi kwa tunabembelezana, maisha hayaendi hivyo pia. Yeah, kwa hiyo wale wanakuwa real, wana mchango wao mzuri pale na nini, you know, hata ukiwatuka nayo si vizuri. Kwa ndio maana mimi siwezi kuwa kama wao, kwa hiyo nawaleta wao. Asante so much.